Sikilizana kidogo, kuna issue sensitive hapa ya kunguru. Kwamba ni carnivore, ni decomposer, sijui ni vitu gani, ni omnivore. Mimi unaponiita kwenye swali la kunguru na kuuliza umemuona wapi? Mtu anasema nimemuona Sakina. Naambia sasa Sakina sio Serengeti. Hapa tunaongelea mifumo ya Serengeti. Huyu kunguru wa Sakina anabangaiza kulingana na mazingira aliyoharibu binadamu. Binadamu paka anajiita omnivoa. Omnivoa, umeona kuna mali tumeandika omnivoa hapa? Hamna. Kwa hiyo amekosa hata mali pa kujiweka, akajitengenezea ka chumba kwake hapa omnivoa. Hapa hatuna omnivoa sisi. Hakuna trophic level inayoitwa omnivoa. Hamna. Either you are carnivore or you are herbivore. Sasa binadamu ni carnivore, yuko hapa moja kwa moja. Ni muindaji, na ndio maana unaona macho yake yako mbele. Ni muindaji moja kwa moja. Ndio maana anakula nyama. Hata wewe ukipewa mshikaki hapa na maharage, utakula mshikaki. Wewe ni carnivore moja kwa moja yani. Yes sir. That's a good question. You'll be having vegetarians in the car. They are vegetarians. Wao umeshasema ni vegetarian, si ndio? Lakini ukiangalia ecologically ni carnivore. Vegetarian imekuja kwa sababu ni belief, anaamini kwamba hiyo ni imani tu amejiletea. Lakini ukiangalia maumbile yake, meno yake ni ya kula nyama. Macho yake ya mbele ni ya uwindaji. Kwani vegetarian macho yake yanahama yanakuja? Kwamba mimi niwe herbivore, niwe kama impala? Hapana. Kwa hiyo bado hata ukiwa vegetarian wewe ni carnivore. Na utakayozaa mtoto anakula nyama kupita hata wewe baba yake. Na wewe babu yako alikuwa anakula nyama. Sidhani kama kuna Wamasai vegetarian huko Serengeti. Lakini hapa Wamasai wakishafuga rasta na nini, anakuambia mimi sili nyama. Lakini uko rohoni anatamani kweli nyama. Yule pale.